Amani ya Mungu idumu kwetu. Ndiyo, waja mbalimbali katika dunia leo tunakuja kupata elimu ya maandishi yaliyoko duniani, wapi yalitoka na ilikuwaje mpaka yakawa kwenye maisha ya elimu na maandiko mnayoyaona tofauti katika dunia. Nikianza na maandiko ya kiutu, maandiko ya kiutu ni maandiko haya ya jadi, na hayo ndiyo maandiko yaliyenukuu lugha kutoka kwa mtu wa kwanza na wale waliorithi maandiko hayo kubaki duniani. Maandiko hayo ndo yakawa mwandika ambayo elimu yake ndiyo Koshfoti na Koshbi. Maandishi haya unayoyaona mwanzo wa somo hili, maandishi haya ndi maandishi ya kiutu kwenye hii dunia, na ambayo hayakuchanganywa mambo ya aina yoyote tofauti na maadili ya kiutu. Kwa hiyo maandishi rasmi kwa watu hapa duniani ni maandishi haya ya Kibantu. Haya maandishi ya Kibantu ndo maandishi fasaha kwa watu, na ndio yaliyotunza elimu ya kiutu kwa watu kuijua jadi kwa namna nilivyowaelezeeni dunia nzima. Kwa hiyo maandishi haya ya mwanzo kabisa, haya ndio maandishi ya kiutu na yaliyetumika kwa watu kabla ya dunia kuingia mivurugiko ya kielimu ambayo zisizokuwa za kiutu. Kwa hiyo msitaabike sana kuhusu maandishi. Mnatakiwa mjue kwa nini maandishi yapo duniani na ilikuwaje mpaka yakawa. Ni vema kupata kila makala na hatua zake. Makala hizi zilitoka wapi na ilikuwaje mpaka zikawa. Kwa hiyo nikianza na makala za jadi, ndio hizi mnazoziona hapa. Na makala hizi ndio namba moja kwa watu. Sababu ya kutojulikana kwa watu kwa nyakati ambazo ni maundo ya mataifa,
maandishi haya yalifichwa na walio wengi waliyekuwa na misheni ya kuipotosha dunia, kupoteza historia ya kiutu. Kwa hiyo maandishi haya yalikuwa sehemu zote katika dunia, ila sehemu zingine kote yalipotea kwa kiwango kikubwa na hayakupatikana tena kirahisi, isipokuwa kwa doti ndogo ndogo sana. Kwa maandishi haya yalikuwa ndiyo sababu ya watu kujijua utu wao, na haya ndo yakawa maandishi ya Kibantu ambayo yalibaki kuwa na maadili ya watu, na jadi hii mnayosimuliwa na ufasaha wa maneno yote haya ni kwa sababu ya tunzo ya maandishi haya. Nikiingia hatua ya pili, maandishi ambayo yalianza kutangulia katika kuleta elimu ya maandiko. Maandishi yaliyotangulia katika maandishi yasiyokuwa rasmi kwa watu yalikuwa ni maandishi ya Grugi, ambayo ilikuwa ni lugha ya alama. Lugha hiyo ililetwa na viumbe Anunnaki, na hiyo hayakuwa maandishi ya lugha kama lugha, isipokuwa yalikuwa ni maandiko ya doti fulani zinaelezea sababu fulani. Wakati viumbe wa ulimwenguni wanakuja kufanya utafiti wa mambo mbalimbali kwenye hii dunia, viumbe wengine hawakukumbuka kutembea haraka na maandiko yao, isipokuwa viumbe hawa Anunnaki walikuja na elimu yao ya kufanya mambo kwa alama, na hatua hizo walianzia huko bara la Sapriango ambalo limekuwa bara la Antarctica leo, na huko ndiko kulianza elimu hiyo ya viumbe kutoka ulimwenguni kwa sayari nyingine kwenye upande wa maandishi. Hawa viumbe Anunnaki hawakuwa wa zamani kabla ya viumbe wa kilimwengu wengine kufika duniani, isipokuwa wao walikuwa wa kwanza kuja kuleta maandiko yao, alama zao zitumike kwa kuhusiana na baadhi ya watu. Maandiko hayo yalianza kutumika miaka mingi kwenye dunia, na sehemu zingine zimekwisha haribika mpaka sasa hakuna maskani ya kuishi watu. Kwa hiyo Grugi ilikuwa ni moja ya alama wanazozitumia katika kutenda sababu zao walizokuwa wakitaka kufanya mambo yao. Hayo yakawa ni maandishi ya pili yaliyekuja kwenye dunia, yakiwa sio maandiko ya kiutu, isipokuwa kuna visababu vidogo vidogo vya kiutu vilivyochanganywa humo
baada ya viumbe hao kuhusiana na watu. Hatua ya tatu ni herufi hizi mnazoziona za ABCD kutoka bara la Ulaya. Herufi hizo zililetwa na viumbe malaika, ndio walikuja na maandiko hayo duniani. Malaika jamii ya Alange, hawa ndio walikuja na maandiko haya mnayoyaona leo, yanaosomwa kwenye shule mnaita shule za kizungu. Maandiko hayo yalitokea huko nchini Ufaransa miaka mingi, kipindi viumbe hao wanahusiana na watu kwenye mazingira ya kilimwengu na hatua zake. Kwa hiyo na maandishi haya ya Ulaya yalikuja yakachanganyika na vidoti vya kiutu baada ya viumbe hawa Alange, ambao walikuja kuitwa Allonge baadaye, ambao ni jamii ya viumbe malaika. Viumbe hawa walikuja kuhusiana na watu, wakagundua viumbe Anunnaki wamekuwa wanahusiana na watu vyema kwa kuwapa historia, kwa kuwa malaika wao ndo walikuwa wenyeji kuwahi kuja kwenye dunia. Wakafanya fitina hiyo, maandishi yale ya Anunnaki yasichukue nafasi ya kunukuliwa na watu duniani. Kwa hiyo hii unaiona ABCD mpaka Z, maandishi haya yalikuja kuchanganywa doti chache za kiutu, lakini sosi ya maandiko hayo ni kutoka sayari nyingine yaliyekuja bara la Ulaya na kuanza kutawanyika kwenye nchi zilizokuwa zinafanyiana utemi zama hizo kwenye bara hilo. Kwa hiyo mnatakiwa kujua kwamba utemi walianza kufanyiana watu wa Ulaya kwa Ulaya, na wamoja walitoa elimu fulani zilizowafanya kuwa watemi kwa wengine, wakawa wanazipeleka kuwafundisha watu wengine jinsi ya kuwa. Na hapa viumbe hawa wakawa na maadili ya kuondoa elimu ya watu duniani. Kwa hiyo hawa waliohusiana nao malaika Allonge, kundi hilo ni kundi ambalo ndio lilileta maandiko hayo na kuanza kutumika kwa watu kwa kushea maisha hayo kwa siri. Baadaye alivyokuja kuwa utawala wa wazi kawaida, maandiko haya yakafanywa kuwa wazi sasa, watu wayasome, na yakaanza kuwashika watu wa bara la Ulaya, wakawa chini ya mihimili ya viumbe hivyo kimaadili. Na hiyo ndo ikawa sababu ya watu wa Ulaya kuanza kushikwa na viumbe hawa na kugeuzwa akili zao kwa kutolewa ndani ya maadili ya kiutu.
wakajazwa lugha nyingi za uongo na hao viumbe kupitia viongozi ambao walishikwa kipindi hicho kwenye mambo mbalimbali. Hao viongozi wakafanywa kuwa wanachama wa hao viumbe. Misheni ya hao viumbe ikaenda kwa haraka na lugha hiyo kutapakaa. Kwa hiyo leo unaona maandishi, unasema hai maandishi ya kizungu, unatokea kujua leo elimu yake. Ndani ya maandishi hayo hayo yanayoitwa ya kizungu, yako maandishi mengine ambayo mlikuja kuita ni A kubwa na A ndogo. Haya maandishi yaloandikwa kwa udogo, hii ilikuwa ni mipango sasa ya viumbe Guvir, na wao wakaja na maandiko mengine ya namna hiyo. Hapo maandiko yakaja kuongezeka. Guvir na wao ni viumbe wanafanana na malaika, isipokuwa wana mabawa na wao, isipokuwa wao ndo wanafanana sana na watu zaidi. Na hawa walifanywa watumwa wa malaika kwa miaka mingi, wakawa wanawafanyia kazi za kawaida. Viumbe hawa pia walikuja na wao na elimu ya maandishi yao ambayo yalikuja kushare mambo mbalimbali ndani ya nchi za Ureno. Kuzunguka humo, maandishi ya namna ile yakawa yametapakaa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo hayo nayo yakawa mfano wa ABCD, lakini yakaitwa haya ni makubwa na haya ni madogo. Baada ya maandishi hayo ya aina mbili kutumika sehemu kubwa ya Ulaya, hayo ndo wakayapendekeza sasa yawe maandishi makubwa na madogo yatakayotawanywa duniani kote. Walikaa vikao mbalimbali na walikufa sana kipindi wanayafanya hayo, mpaka hayo maandishi yakapendekezwa yawe ya aina mbili na yakabaki kutumika Ulaya Mashariki na sehemu zingine mbalimbali kwa mgawanyiko. Hayo yakawa ni maandishi ya tatu huko kuelekea ya nne. Yote hii ni kupata historia ya maandishi mnayoyaona yanayotumika duniani. Ni vyema kujua vyanzo vyake na sababu zake. Maandishi mengine ni maandishi ya kule China. Maandishi ya Kichina yalikuwa ni maandishi ambayo yalichanganyika maandishi ya Kiutu ambao tayari watu walikuwa wanajua kuandika Kibantu pale China, lakini baadaye wakaja kuzungukwa na viumbe mbalimbali hawa kielimu, wakaja kuleta namna nyingine ya kuwasiliana kimaandiko. Viumbe hawa walikuja kubadili misingi ya kuishi kwenye dunia baada ya wao kuhusiana na watu kwenye dunia. Kwa hiyo viumbe mbalimbali wakaleta maandiko yao
na yakawepo duniani, mengine yakachanganywa mambo ya duniani na maandishi yaliyotoka ulimwenguni. Viumbe wengine waliokuja kwenye nyakati ya uvamizi wa Dragon, wakati Dragon wanatoka sayari zingine wanakuja kutembea duniani, walikuja na baadhi ya viumbe ambao walikuwa wanaitwa monkivu, kwa maana ya monke. Viumbe hawa aina ya monke na wao walikuja msimu wa Dragon, wanakuja duniani kufanya mambo yao. Hawa monke ndo akawa wanaandika baadhi ya mambo, kwa sababu monke ndo wana maumbo kama ya kiutu. Ni viumbe kutoka ulimwenguni, lakini ukiwatazama wanataka kufanana na nyani kwa namna moja au nyingine, lakini sura yao na namna ya muonekano wao unafanana kiutu. Ni viumbe walichukuana wao kwa wao kipindi wanazunguka kwenye ulimwengu kufanya mambo yao mbalimbali humo. Dragon hawakuleta maandiko, isipokuwa maandiko yaliletwa na monke, kwa sababu monke na Dragon walikuja nyakati za aina moja kwenye sehemu za jamhuri za China miaka hiyo zamani kupitiliza. Viumbe hawa wakabaki wanaishi duniani humu kwa siri, wakiwa wanaendeleza mambo yao. Baadhi ya Wachina wakaungana na viumbe hivyo kwa kufanya mambo yao kwenye milima mbalimbali, na akajikuta maandiko machache ya kiutu pale China yakawa yameunganika na elimu kutoka kwenye monke, na maandiko hayo yakachanganyika maadili. Kwa hiyo yakabaki kutumika hivyo kwa maisha ya kiutu, kuvurugika kwa viumbe ambao sio watu kuyafanya hayo. Na monke hao ndo walizunguka sehemu kubwa. Baada ya kugunduliwa kuwa wanaweza kufanya mambo hayo, hao ndo walienda sehemu mbalimbali ikiwemo Thailand, Vietnamu, Korea kaskazini mpaka kusini. Walizunguka sehemu nyingi, na elimu ya monke ikawa imechanganyika kwa kiwango kikubwa kwa Asia ya upande huo. Hayo mambo yote yakaendelea hivyo, na haya maandiko ya monke yakabaki yanatofautiana kidogo kidogo, lakini yakawa ni mtiririko ule ule ulioendelea kuchanganywa na watu kwa maandiko hayo kuzagaa kwa Asia ya upande huo. Ukitoka kwenye maandiko hayo, tunakuja kwenye maandishi ambayo unayaona yako India. Maandishi yale haya ya Kihindi ni maandishi kutoka kwenye viumbe majini ambao ndio walileta maandiko yale, na ikawa ni hatua ya majini kuanza kufanya mambo yao na kuweka elimu yao kubwa sehemu ya nchi ya India.
Maandiko hayo India yakakaa miaka mingi, kwa sababu India ni nchi ya zamani, na mtu wa kwanza alizaa pale, kukawa kuna vizazi vya zamani kabla ya nchi tawanyishi zingine kutokea. Maandishi ya Kihindi yale yakawa ni ya viumbe majini ambao waliwashika watu, zikapatikana doti chache sana za kuchanganya, lakini majini wakawa wamewakatalia kuchanganya vitu vingi kwenye kipindi hicho. Na hapo maandishi yale ya Kihindi yakabaki kuzunguka humo kwa Wahindi na kubaki kuwa elimu tumiwa mpaka sasa kwa wale walioendelea kutumia maandiko yale. Majini hao wakaweka elimu yao hiyo, na maandishi hayo yakabaki kutumiwa, na hii ndo ikawa chanzo cha akili za watu kuvurugika duniani kwa kutumia makala zisizokuwa za kiutu, na watu wakapoteza muhimili mzima wa kiutu na shuhuda zake za kale. Majini hao hao wakaja tena kukosana kwenye makundi yao. Kundi la pili kutoka ndani ya kundi hili la majini waliokuja India likawa ndio kundi lingine sasa, ambalo ndio kundi la Masharifu. Kundi hilo ndo likaja kuleta haya maandishi ya Kiarabu. Kwa hiyo haya maandishi ya Kiarabu ni maandishi ya majini waliyekubali kufanya kazi na watu. Yale maandishi ya Kihindi yalikuwa ni maandishi ya majini waliyekataa kufanya kazi na watu. Yakatokea kupata mabadiliko machache, na maandishi haya baada ya majini hao kugeukana, ndiyo yalikuja yakazagaa huba ya Wajemi kote kwa kutumika. Haya ya Kiarabu, kwa sababu yalikuja kuchanganywa na mithili za kiutu zilizowekwa mle. Ile alama unayoiona imekaa kama namba 9, ile ni alama ya Kibantu hapa duniani, lakini na yale madoa mnayoyaona yanawekwa kwenye herufi za Kiarabu, yale madoa ni stablishi za kiutu. Kwa hiyo majini waliyekubali kuchanganya elimu yao na watu, wakapata watu wa kuhusiana nao na wakachanganya hizo lugha, mambo machache ya kiutu yakawekwa mle na mambo mengi yakabaki kuwa ni ya majini ndo wenye lugha ile. Haya yakaja kuwa maandishi mengine yaliyotapakaa sasa na kuzagaa huba ya Wajemi, sehemu za Sri Lanka na mahala ambako kulikuwa ni jirani za huko Afghanistan na kwingine kote, wakafanya operesheni ya kueneza elimu hiyo. Na hatua inayofuata ni maandiko haya ya Meduneta. Maandiko haya yaliyekuwako hapo Brata ya Misri. Maandishi haya yalikuwa ni alama za watu waliyekuwa wakitaarifu vitu kwa alama, watu waliokuwa wanahusiana na viumbe ambao sio watu. Hawakuwa wanatumia
lugha kama lugha, ila walikuwa wanatumia alama inayowakilisha jambo fulani. Maandiko hayo yalibaki sehemu hiyo ya Misri baada ya uvamizi wa watu kuingia. Maandiko hayo pia yakabaki hapo, huku yakiwa sio maandiko ya lugha. Maandiko yale zilikuwa ni alama. Zamani kulikuwa kuna hatua za alama zinazowekwa sehemu. Ukikuta kuna alama fulani imewekwa, unajua hapa kuna mtu alikufa. Kuna alama ikiwekwa mahala fulani, unajua kwamba hapa kuna ndoa fulani imefanyika. Kuna alama ilikuwa ikiwekwa kwenye nyumba ya mtu fulani, unaambiwa hii sehemu ni hatarishi. Inawekwa alama moja tu, lakini ile alama inatafsiri kitendo kizima cha yale ambayo yanadirikiwa kutendwa kwenye jamii. Hayo ndo yakawa meduneta, kwa maana ya hubwili ambayo yalifanyika hapo Misri kwa watu kuzungumzia kwa njia za alama, na haikuwa lugha ile, kwa maana hakuna mtu alokaa kuyaandika yale. Yakaandikwa kama haya maandishi mengine kwamba matamshi yake yako hivi na vile. Watafiti baadaye ndo walitaka kuja kutengeneza ionekane kuja kuwa ni lugha ilisemwa, lakini ile haikuwa lugha. Haikuwa lugha kwa kusemwa. Ile ilikuwa ni alama za kutambulisha nini kimetokea kwa mazingira fulani na jambo gani limemaanishwa katika kulitolea tahadhari, ima kulizungumzia namna linavyopasa kutendeka kwa alama hizo. Na maandiko yale ilikuwa ni alama tu za kiutu waliokuwa wanatafsiriana na watu, na hayakuwa maandishi halisi ya watu kujisomea. Hii ndo elimu ya haya maandishi mnayoyaona yapo duniani. Yanaandikwa na watu wa jamii mbalimbali, ambayo mnapasa myapatie majibu leo. Na ndani ya hayo maandishi yote mnayoyaona, maandishi halisi ya watu ni yale ya mwanzo kule kwenye somo letu Kibantu. Yale ndo maandishi halisi ambayo hayajachanganywa na mambo yoyote. Haya mengine mnayoyaona yapo ni bunifu zilizotokea, na mengine yakawa ni maandishi ya sayari moja kuja sayari nyingine, kwa viumbe waliohusiana kwenye mambo yao mbalimbali ya utafiti, uchawi na mambo mbalimbali ya kuishi. Yote haya ni ya kujua kwa kina kwa watoto wa watu. Wasiyejua haya maandishi kuwa yapo duniani kwa nini, na kubaki kusema haya ni maandishi ya Waarabu, haya ni ya Wahindi, haya ni ya Wachina. Jua leo kwamba maandishi duniani yalikuwaga ni ya Kibantu ya aina moja. Baada ya watu kupoteza mwelekeo wa haya maandishi, moja kwa moja haya maandishi mengi yanayotumika katika dunia, haya sio maandishi ya kiutu nje na yale ya Kibantu. Hayo maandishi ukitoa ya Kibantu, haya yote yaliyobaki ni changanyiko za kilimwengu na bunifu zilizotokea kwenye kuathirika kwa vizazi vya watu duniani kukosa elimu ya kiutu halisi. Yote haya ni ya msingi kujua kama watoto wa watu. Mnayebaki kusema yale ni maandishi ya watu fulani, jueni hayo maandishi nje na ya Kibantu, haya maandishi yote ni ambukizi za kilimwengu zilizokuwa vamizi kwenye dunia hii.
Elimu za kilimwengu zilizokuja kuwa vamizi kwenye dunia hii ndo zilileta hayo maandiko yote unayoyaona, na yamewatofautisha watoto wa watu wote duniani wakihisi yale maandishi ni ya kwao, huku ikiwa haiko hivyo. Niwashukuru ndugu wote ambao tumekwenda na somo la maandishi. Somo letu hili limekaa liko hivyo kwa ufasaha wake, na huo ndio muhimili mzima wa kujua ilikuwaje mpaka elimu zikawepo duniani. Asanteni.